Ajiba. Savcevic, mon capitaine, te le redemzei. Comment va toko? Bon, salam alaikum. Amina, message une autre très important. Ikaoye message nous gaijo tukia o wanzaro hombi. Oui, Tadjil Daouda. Kajou tuki onade mwenji, ika o mesaji nunga mwyambo, o wandunga o waishie, o wajuka o ndunga waji waishie. Inu mesaji, ika o gamrongozo ye mabeja. Bom Dao de la République, Benzema, l'homme fort, KB9, Dao de la République à Mayotte, Telemze, Gamlongo Zemabeja, avec la dignité et la paix. Yawarongo Zatan Kumi de Mwanyanyao, Nyeshio Manga Daminao. Wakati kawe mabeja, wanuwa na wakomoro, waluna imeisha hao, waluna zeviza hao, waluna wana hao, waluna wanrosha hao. Na wano ya ukaya, wasao komoro, wende wasikinie zefami. Wasao komoro, wende wasikinie imaraia. Li aminyo ya ukaya imabeja kwa jabalia baya kwa jabalia wabalia yunga joson sipe ukaya isha wabeha amani na usalama isha hawa rongozi nilinongozi wanademu wapeu ikawa walo harumensi ya komori kamil ni walo hunula ya kamil na mbiyo wanama mabeja. Ya uke maisha hanyunga yo ulaya. Ye vya hanyungi yo ulaya. Misi komori, mwende machaishua komori, muabue maatu. Waelewe ya ukaya, vomye, wareveye, wayeshi, haruma maisha bora. Wanyanyasi mabeja nguwa haruma tamu. Haukaya ngabo waili warengwa wafungwa. Ika urudofikiriko waili wafungwa. Ngaijo ureveye, ye wa komoro wenji wajuhe wa wanilie o wanawaili wafungwa wajuhe wa himilie o wanawaili wafungwa wajuhe wa himilie ye mabeja kamil mituramu tikanti langu juzi hata jana unrema sihu ya jana sifanya tabu ifu na upezo wa matu ya huwa nadamu waluna ruhombi waluha rumazerezo sosio wa komanteo wakatika wati pia wajoju wa usiha. Wangu wende wa kekonyo nzima wa reveye yenti. Ye konse yangu ya maandu. Ye mabeja wa jitole ya mumrongozo ni bwanade mwanzaro hombi. Mluharu mwerezo sosyo. Ye mabeja wa jitole ya. Haumuru wana mahabe ya hao nenti. Wasikomori gamonao ezi wa hunrao. Izo deza maandu. Waili warengwa. O waili warengwa. Adofikirukaya ye mijia hao ngwajo reveye. Kwa jareveye. Rudofikiru kaya wenjwa huwa kumaru kwa joreveye. Kwa joreveye. Izo mimi na jorongoze mwana maswaba huden. Ni mwana mshuangu bishara. Ni wasaya. Vomye mrantre. Kairi mjezanyo. Na wangu wanilia wanada muikawo. Waluna mahaba nenti. Imera ya kumori.
kwa tina mahaba, kwa tujisikini ya, shawari lewe sima je vien. Leora nguwaona wana hao wadeplase wa sakomwa. Na sisi deliko wangalia, si deliko wanika, ikaubili. Ye marani ya waelewe, na nyinga mwanao ya ukai. Mimi tuna, ye konsenjo unika. Hasosona nzuna mbye nyuane de mwapium la mwa rezo sosyo. Heni ulona komantere na konseye mabeja wa jezao. Na wa konseye wa jezao. Beko mwani kwa tu janza. Emaraya kwa tu janza. Riwono, ze video mbali na mbali zifanyi wao. Hadmo mji mtukufu wa ikoni. Waze wa hatu. Wa mji mtukufu wa ikoni wa rongowa. Wamba ukaya kaba na ufanyishia. Nkonsi. Wala manifestation, wala bunjilo ikoni. Eske nyinyi gamona ukaya, yu amani. Yu amani. Yu ti amani. Yabomi gamlongozu wanama wajezao. Wajezao bewa kanada makabidi wajuhe wa mando. Maalekum salam Muhammad na jinas. Le marani ya wakomor, nana. Yema oposisi wakomor walo komor. Heraidi mwono wanawaili. Ayuwana sita. Wahe diaspora. Ika wawo hani mdugene mensha. Dezole. Shamo no mji mtuku fuwa ikwani. Hawanza waonesa waonesa ya ukaya. Shamo ini olama na mwikoni. Haka ukamanga yoride ya naulisafi. Kajaparo tanga hatarantanu wafanyi wahazi ya homjini. Yabuna mdwele wa ya ukaya bomabeja. Komori kartuji sikini ya. Yefikire ya hangu mituramu na mjezanyu, na mjezanyu, mtisikinie maranya watu ujisikinia, mtisikine maranya watu na mahaba. Bayi kaubidi, rangu wakati emadani, shamuini, ni manyasi farahani warengwa, ikaubidi ukaya yani yekomori, wakemiji manifeste homijini haurangu, wakemiji reveyi homijini haurangu. Na yoyoti pia ngo hamama delese waniwezi ngo magobani. Kaijaka ubidi ukaya. Wala abasa zamba uranguja hata basa ngo magobani. Ngo magobani. Maje supa hipokriti. Ewanama mabeja. Na mfanyi intervasyo. Mtahe namna wanyanyani wafungula mjezanyo. Baketina hataba na mwanilie toifa lituna hata mradi. Mwanilie toifa lituna hata mahaba. Manilie populasyo ituna hata mahaba. Ito ujisikini ya. Nyini kamjaja kumori mje mtahe maesha. Emesha hanyunga umanga. Kamjaja kumori mje mtahe hazizi haziza hanyungizo manga. Shanyu nyimbaki kumori. Mje kumori hausikini ya marani ya wakumori. Emarani ya wakumori kwa tujisikini ya. Sikime deranje. Wakati shamwini na farahani warengwa. Na lofi lukaya. Harimwe miji, gabo miji joju hae rivolte. O mji mtukufu. Washamwini, riwo ni wazi wa hatu watukufu. Wahele jiji, la ikoni jabali. Kawamba ukaya kaba na ufanyishiha mkwansi ikoni. Eya boga mwoneo ukaya bumana mshu hangu bishara ni wanzao. Guonuke solisyo mwende ikoni. Msikine marani ya watu ujanza. Na nyinyi hola wahunu Faransa, mtsinzi biye hamaliza hanyo, mjitolea, bada nyona wa komori. Msikinie, mwono leo omji wa mkazi, ukaya ngabu wana wa mkazi, wamba ukaya, heni wakati wa johu jemabe jajuja mkazi, ngabu zjo ujiri, sitadiri mibelbele njia. O wa komori kwa tujanza, emaraia kwa tujanza, ni maraia wa komori mguwa nshio hasibabunda siwa manga, sisi deru wangalia wo, si deru wanisa wo, si deru wanusa wo, c'est la réalité. Na nyimo nukanga mjuha wa mahaba ya hanyu neti ya hanyu. Gamjuha wa hanyanzu za hanyu, ni maranya wa hanyu, ni maranya wa siuha. Yabu mimi turam, mwane mshangu bishara, te patriote, mwane masoba, te Mandela, Farahan, Shamwin, vous êtes des combattants. Chaque cinéma n'a pas qui. N'a pas de gens. N'a pas de gens.
Bridja finini mesha hatu manga. Mewa komori kwa na uparo jojuha. La plupart ya wali hitima. Hau ya hitima ngeru wanao soa komori depuis longtemps. Yo de message ya hangu. Nyo anada mika unganya mwelezo sosyo. Vomye mkomante. Haswasoda ni mle ulaya. Na mkomante mwambiye wanyanyasi mabeja wajezao. Na wende harma umati ikawa ufu zeroho. Wende harma maranya ikawa hama wali hitima. Kwa tina hata mahada. Ndungu wana wangu haulaya. Ulayari liyo. Ngasi harma maisha mema. Leo mabeja. Yekoseye hangu vomye mjeza nyu. Vomye mjeza nyu mtsiba kikomor. Wa alaikum salamu mtukufu. President Chaben. Nyezi muna ujazere ya ukai malezi. Lona yo. Weli warisoma. Warinika ukasika rijule ya. E mesaji ya hangu. Luambie mabeja. Na mjeza nyu. Ba mtaha namna. Mtaha solisyon. O wakumori waelewe ya ukaye maisha hanyu ga yomanga. Nga msikino maranye maranye kwa tujisikini ya. Mtende ikoni. Maudu. Mtende ikoni. Paske izo mfanya unyoti pia. Nga mfanya unongo za usikine maranye wakumori na mahaba. Lewe mtijibe ikoni be wakumori. Wawo kwa tuye lewa kwa tuye venye. Iyo de konseye hangu. Iyo de konseye hangu. Ika wabidi ranguwa kati Shamwini. Ranguwa kati Farahan. Yamba wazingaro. Ika wabidi rangu ye opposition. Ye wanguwara zidani wanyawe. Wajuhunga nguwa omonziani. Wasima bareni. Kwa wanilia wabanoke na ukiri. Ika ubide majevya walokomori wasipo mabarani. Kwa bati atayasi. Ika ubide maranya wajuhe. Kwa bati wajuhe. Mwana mshangu bishara. Mwana maswaba. Nide masuja wa henti. Vomye mrantre. Na mjeza nyu. Ni wanada mumakatari marizo sosyo juma ukomante. Na uwasuteni. Na ruwa sute ne miezi mgoe wavukishe ya warejeze. Harmonti ya warejeze harmonti ya faranta. Na izo siri wona o. Mitura mujo peor. Gami mhara. Karituta hama ulu. Ya ulu hamba ukaya. Rejuse ma pankarte. Libere soba. Libere shamuni. C'est pas ça ce que nous voulons. Izo zijusi ziwa bela Abdul Hassan ikabati solution. Zidu Sizi wa Sambi kabati solution. Karitina bezwe maulu. Mjemlu jisize ma pankarti. Mlu hamba libere sobahu. Gasina bezwe sobahu. Waje na muo. Wanono na suwa. Insha Allahu. Harmonti ya ulaya. Shamimi ya konseye hangu. Sobahu ngu ono. Ganyu honga mwona wakomori yedu waliyo maranya. Gamonao ya miji ikao heli wahima. Haufusha rina rohombi. Haukanga wanadamu wenji wa kozao. Nasika na uduri ya wanda. Gabo wa sutone wa yenzi. Gabo wa to sutone yenzi. Yode heli ya guvernom. Shamimi. Epoya hangu. Je peur. Hanzia hinri. Ye warengwa jana wafungwa. Yeda lulumai wana ni wakomori hinri. Yebo shamuini ya fungwa. Kamjao ni mjimtuku faikoni wa manifeste wajuha wabema nao ya fungula. Dezole. Kamjao na wamali wajuha wabema nao farahani ya fungula. Dezole. Yesu aba huo rengwa ufungwa. Na mfanyi namna mhadisi alamiablu mjezanyu. Muazimbize maraya wakomoro walokomoro. Muambia ya ukaya sise maesha tunga yomema. Faransarili yue maesha nga yomema. Faransari liyo nga sinaze viza hatu. Faransari liyo wanahanyu kwa uhunu. Faransari liyo nga mliwao haina mwezi. Mji sakrifye mlata enerji. Msikomori hamahaba na nyanzo. Na ufiyerte. Mbali ya mbanezaki. Tranquil. Mbali ya pe kamjabali ya sha. Nanyi mwono kwa kumono kwa hama. Wajuhamu. Ika ubidi rangu wakati. Emna eni emnagar. Wahima polisi, wajakamrengani, ikawbide maranya wawasukume, wabikana mletse sinema.
Mais maraya wa komori wa mhati ni mkaurengwa. Si violent. Msi soar magari, mtabishiwa. Mimi tiji wamba ndrabe, mi wanza nabi realite. Paso gamjoka gamjoka na jukumu. Oham nyezi mku. Ekaidu wanza nyeti kaka nzamba. Ilfu nzambe. Ye maraya wa komori wa kabala wa goba juu. Kabatu ondwa tujo kaya, e mabeja wa sikomor, ne mabeja wanua na wa komor, wa inshio ulaya, ze viza hauzilo ulaya, shema na wa sakomori, waje wa tahinamna, e maranya wa inshio arma maishabura. Mrengwa, si fujar, mrengwa, si upewu. Mfurisizu harma gari, katikati. La hii polisi, e maraya wa komori wa kabala wakati makaurengwa, kwa jariaji si hatambavi. Kwa jariaji si hata mbabi. Kwa jaone sa hata utukifu. Wa wampesu wame no kena ukiri. Sama ndi mfanyo helilo. Emera ya wakumuru waranti wa nyanya suarengu. S'il vous plaît, partagez mon direct. Swabahu yaone bishara yaone. Swabahu na bishara. Na Farhan, Shamuin, Sultan, vous êtes des patriotes. Vous êtes des Mandela Comoriens. Parce qu'ils ont ma fagne. Mouane sa oukaya ni. Ma watonia. Chami mitura mouye conseye hangu. Na mje zanyu. Ba wakomori kwa tujwe isho wanza o. Ma udu mosa ikoni lobeye na mbelbala. Aukaya ngabu wanza o mwende ngabu watu hanza mwende. Ye conseye hangu mtende. Maudu mwenda mkazi nga wanza mwende nga watu wanza mwende. Nkose yangu mtende. Ekangabu mkoti na ufanyo wa moroni wa komori wa jepia. Iyo ni kose yangu. Nizo minajua wanza mje zanyu na mje zanyu. Beka uonesa mwenesa kanyima watuania. Nasir amini kanyima watuania. Nano walo faranta wano wenji dezole ye mwenjoka wirumi abanu. Dezole, dezole. Wanu mahipokritu wanduwahe, anu wanduwahe, watahawo ye etat de droit walo ulaya. Pasko wawo wajojo watinzeze bia, wasei huantipia. Wame wanahatu watanu sita wajangwa ukomori. Rija jeli tabihe la sinao, rija jeli fungwa la sinao. Na untipia hani mluwabaki arma komanteri, ngutongo komante. Na wankuraje mabeja, garu wankuraje wo, shamimi tiramu, ntutaha maudu. Jeli do jusa rwamba libere. Bichara, non, c'est pas ça ce que je veux. Ce que je veux, Rouen Plodi, c'est ma waré suisse, armé combat. How ce que je veux, Wari wasuli na mou nou farantre. Ils ont mimi, ni zanzao. N'sinaouzi a ni wana de moi, hez vidéo. C'est direct vide. C'est bouche ouverte. N'sambe, ils ont manzao, non, jamais. Je peux pas. Ils ont mimi, nan tout ma bien. S'il vous plaît, arrêtez-vous. Namret c'est commentaire bizarre. Namret c'est commentaire fantôme. Namret c'est commentaire sur la tamradi. Dehelu jusqu'à quand? Ou lui y a encouragé à nyanya simsi comme ceci. Avassa na wajeza wo ba mimi gamono danger. Gamono ye danger. Si likali keri sera ne wa komori wa fuzero. Ye maranya wa fuzero. Ye maranya wa anikwatsi kwatsu ye lewe realite. Ye maranya kwatsu fikiri realite. Se maranya wa komori izo wanza wa gwanzo wa lale wa beiliwa. Wafanywa ze koso wa nikuma na honi. Ye maranya wa komori gwanzo wa lale haini mrajani kiwa ye koso ma na honi. Kwatsu wanza wa ele ukaya hojua. Rimanifeste, rilwite, riwane, iyo ngiyo normal. Hojua, risaisha rafasha henti. Se wa komori wa baze hanyo. Ye solisyon. Nous en aidons le humulaya. Nous sommes gourmets. Ces commentaires nous font des vidéos. Nous soutenons ma bête. Nous en aidons monsieur Rombi. Au cas où Dieu nous commande de soutenir, rendez la qui va dire nous on est que prisonniers comme le. Que Dieu soutienne nous en aidons ma jeune maïd. Nous en aidons ma jeune malade successive. Dieu des messages hango. Les ma bête. S'il vous plaît, nous rentrons. Nous jésanyu. Nous sommes les maraya wa kumuru wa baki harmatambu wo wo. Mwabaki ya matambu wowo. Pasku mara ya wakumori kwa tujisikinia. Hauka mimi izo naono mji wangu mji mtuku faikoni. Ye mesaji wa ilanseleo. Wahaba kwa nauba mungu nafahase. Wende yuhondwa tu mbalbala hawa fanyabu njiliyo. La je peur.
je perds. Et à vous, madame, ma soeur, madame Chango Bichara, je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me ya ukaya gamjo utabishiwa gamjo ufungwa icho kile muulawa na nyim deside mja shagara nzao le moneni na mmo garanza wa mje na muo na mvu wana hanyo na bizu hanyo wanduda ondul ani wandua nilia population ya mahaba population wa jua unyanzo population wa jua shukuria si population kuma kwa na upado shukuria esi jua hezabo wa insulted izo mambia ni kama hujaonu gamjo regrete izo nizo wa kuma wa jua ufanya izo nizo maraya wa kuma wa jua haba s'il vous plaît le mabija gamjo ukaya kamtina zemvu za ushida mdanguse guvernawa shaza mvuza hanyo demaranya ya wakumari na uwowo warenge ni ibamba watu mashishioni kwa tuona ya ukaya nyinyi ganyinime isha hanyo na nyimsi hikomori yule kose ya hangu yule kose ya hangu haukanga muamini ya ukaya raili sambi hafungwa raili salami hafungwa raili abdala abdu hasani hafungwa ya hukwa na uonanziru humregani pia wa mfungeni ya lafuma ufungwa umlinde sendo heza sepankati libere ketina hata maana eze libere izu gazamba urangu hali kabati zishanjeo ye libere sambi yamba ye libere abdala abdu hasani yamba ye libere salami yamba keske kabati zashanje izu njo kwanza nabe s'il vous plaît wakomori watukufu mabeja ma watwania wansi, ma sujaya wansi, na mtai alamia pyo. Uwanyanyani wafungula mjezanyo. Imara ya wakumuru wa wanadengu wa mazenda za lingu. Wanualo huu watungu ufanya za direct. Tuwone mwangu mtukufu, rija, kejameli taufanya direct. Wambengu konseye, s'il vous plaît. Nima opposition sente na mlire nti, na mlete mabeja tranquille. Nti wa provoke problemu, laneze problemu kwa ulo nizo. Parce que ça va nous allonger ou aller au fond quoi. Quand nous décidons massia, la maman doit la finir Hadzima. Quand nous décidons massia, Madame Hamidema revendique Hadzima. Quand mon orangu est ma opposition à lui au commande. Il va nous voir ouani na munibara kana waupia. Quand j'attends on est ça. Ils ont des accords y est ma opposition, y est sainte, y est franc commun. Ouadju hekakweli, gona mahada. Ikaubidi yema opposition wase wambe ukaya abasarizamba usisi mtanzani deja wana waidi watu yeshi komori wako yeshi manga watowa ze anizemfuza hao nizimali za hao hama haba ya hao ni maranya wati pia kabati ya onesi wati pia kabati luna mahabi bahisi isi opposition rangule ungari juu hao risoma vareni heni juu kawajiri zijiri she wana hima beja ma patrioti, ma watwania, ma suja, warengwa waeho magubani, ranguja na kabati hata mba movement, nide maranya, nide opposition, ya utsoju hawasoma vareni, hawanesemba dalilu. E konseye hangu mabeja, ma watwania wanti, ikonga nina mahaba ni maranya, she maranya kwa tuyaona, vomie mrantre baketina hata maana, wanru wanilia taifali joo accepte kalu waniliwa, wanru wanilia, wanduwa nilia maranya wajoka na mahaba ukaya mwanilia wanduwa nilia maranya ikangwa jure santa ukaya nyinyi zevizanyi gizomanga na nyimi jamjima nilie e maranya watabi hao s'il vous plaît rentrez vous ba ketina hata mradi nja iyo kabati utahu direktor kabati utahu minister kabati utahu azikomor shazizi haziza hanyo gizo hunu faranta ziaziza hanyo gizo hunula ya ije abasari zanao wanadamu wa peu wa mhumilia ni hashari kamjasa kumuri hahuja mje mtahibaya kamjasa kumuri hahuja mje mtumsajaja shambali ya mje mtahenamna ya umanifeste ala miablo mhundre namna ansha rafina je vais te bloquer tu peux partir n'importe quoi. S'il vous plaît. Wakumor watukufu. Rangu usikuwa jana shamwini na farhani warengwa. Ikaubidi nyoti pia mjuhe. Ikaubidi nyoti pia mlamwe. Ikaubidi nyoti pia. Mwelewe realite. Ya ukaya wanua na waluna maesha na uwaja walamu mwez esprit. Wakumori mlihitima hauje.
Yo de mana mimi na biye wanama. Mabeja kana mjezanyu. Na mjezanyu. Bakitina maana. Tika ufiki nkara ngujana ye polisi. Enda nzu inda rangisha mweni. Wanada mkwa juu juu habu guba juu. Wambie polisi kano. Wawafanya nugo hini. Nyezi mbuna niketa ufiki. Mimi nga mtu jodo toreya. Ngamjoka komori yo ili hitima vomir do soma zedwa rejizungwe mnyezi mgarni keta ufiki yensi ya komori besa uhe ya rejaini yensi ya kukarma rahma na raha haukaya yekai il sajinda si wasi msu amini besi ya umalaika ya umalaika ya josarma yensi ya jera vaje ani ya hoseze servoza huwa komori s'il vous plaît les mabeja. Rentrez-vous, on a besoin de vous. Vous êtes des patriotes, vous êtes des Mandela comoriens. Namjezanyu, beka wonesa monesa, mja. Ou a komori langosi kwa diana na una chamouni arengwa jusqu'à maintenant. Ça m'a fait mal au cœur, il y a une tsuna tamba réaction. Omjiwa ikonika, omjuha mwede mwa manifeste. Ou a juha wa ungua. Maba kiyama ilu waba non kana ufanyiwa. Walamba non gejo ufanyiwa. Alafuka mtsona ukaya uombalbala. Iyo anisaspure wajiri pieji. Ni mabeja mrengwa mfungwa. Mkulo magoba ni mulawa. Na waka na ushida alifanyanongo si diaspora. Si la realite. Yeke mabeja mfungwa. Mkabishiwa karina ushida alifanyi hatamba nongo. Ito ti le bababa. Se pa le bababa kona bezon. Se kona bezon. Action. Yema beja wa sawaja wa unesa ukaya vumieri jimontre waja iho haukaya wambilo ukaya ntiba kimanga mkaze nyungu Faransa mdofiso mlokomori yema beja wajuha ntipia wamba si walokomori nguwa unahaki narisi yema beja wasi avekejwa wasi avek fierte pasko wa wakomori ebu wasiha dalilu hingi ni mara ya mawaonesa dalilu hingi mahabandaya ni mara ya mawaonesa shamuini jana kajadea shamuini kaja insulte haka hoshidoni haka wonesa zambi zijirio ya ukaya ni wadzadze na mreveye baki tumide maisha kehelini ye polisi kejeje ya mrenga deva les yeux des citoyens ye polisi kejeje ya mrenga deva la population komarien ebu warengwa. Riwo nuheli warenga wavuli suwaruna legara. Mkomorindo ya juha ya shemeza. Kabati. Ya munga tundua mbila na ngrabo. Yiso manza nyone de mumlo humu Faransa la pripare hanyo. Nga manza mjomlo jusa mapankarti na mapano. Libere shamwini una pa besoin de ça. Ramba libere sambi kaja liberewa. Libere abdela kaja liberewa. Libere salami kaja liberewa. Ya papa sa una pa besoin de ndomba. Libere farahani libere bishara. Garanzuwa rile jainamu. Garanzo wa jenam vu, bahimi mituram. Le mabeja, rentrez-vous. Namretso wa komori wa soufre. Namretse maranya wa soufre. Aukazo dizo wanzao. Wadu wa zakeze visa hakon dizo hono. Ndugu jo hondo se kantoro ya bemzaza. Shaho ujaiho, riba kiho, mba kiho mji sacrifie. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Mono ka hatam kazi, mba kiya maili. Ya bonga joka inga wajoka mba bandrano. Et wajure ke pinka sendani na nyinyi kamja jamjem sahibaya shamja mji alamiable manifeste ha haki ya hanyu mabilo kam na manifeste ya bo mahenda zanvu gamtsujuka ja shamwini na farahani ebu farahani na shamwini warengwa wafungwa gamjo wona e wenye bababa wa hiyamere zo sosio libere farahani libere shamwini on n'a pas besoin de ce de vos gueules de vos bouches ya uhaba libere on a besoin des actions si vous êtes des hommes ou des patriotes na msi hemo de machangire mabecha watukuf je suis tellement désolé. Et quand je suis venu à la Sama, je suis venu à la Sama, je suis venu à la Sama, je mon frère à la mon frère Sultan, je suis venu à la désolé, je suis venu à la Sama, je suis Sultan, je suis patriote. Je suis venu à la Sama, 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 je soit là, comme vous conseillez tant que mes témoignages, si vous hadith, si vous partagez. Mahabaya, on a commencé à vous
nyanzo zanyu no akomori mzonesa usuja wanyu no akomori mzonesa kayiri mjezanyu kayiri mjezanyu njimangalizi famisa hana ribeki ni menshe ya haturuhetsu walo komori wajikome wajimaruse rihetsu walo komori wajikome wajimaruse haukaya nyinyi kamjenda hula banga mwanzu wa jumbanyu wa kema ministri jame haukanga amini ukaya nyima participe nyinyi watanu hata sita kamtina wajumbanyu na anina wajumbanyu waparu kama ministri wa madirektor esha msisani honga mwanzao la paix de notre pays gamwanzao mkubwazima wa hepei izo na jomwambia ni wanama watukufu na nyua nada mjo ukuma ante mjo wa sutene wabaki abasa aktuelma haizo maona rangu jana hauka izo maona rangu jana ye mabeja warengwa waili mtu uona hatemiji hao ya juha mtu uona hatemiji hao ya manifeste mtu uona hata ma opozisi wa suma bareni rangu shamwini na farahani warengwa nazimonkeze ni ya uka wakumori wa uko na uparo joreve ye yunga biduwa rike konyo zimarisome yasini riji aniriji zungue shaika ubidi wanuna se mwanga wana problem buna se shupa hipokriti konvu mtu onekapo nilo orange ya bwanti na ukritike na ule kogoronda una hii. C'est la différence entre moi et vous. La SEM, je suis venu en France à cause de Yéda ou Léluyabo. Je ne sais pas si je suis venu à Zélande. Je suis en Afrique. Ou alors, on nous pire. Mais je suis venu en Djemma, je suis venu en Naï. Je suis venu en Djemma, je suis venu en Djemma. Même si je suis venu en Djemma, je suis venu en Djemma, je suis venu en Djemma. Parce que je suis venu en Djemma. Je suis venu en Djemma. Je suis venu en Djemma. Nyuhati ya ukaya weihani fai ya weze mizahe mtizio nene mporto kwa gojojwa unirende njema shekanga umanele mwape unga mjujwa udeno seze mizahe unga mjujwa hape sepa normal patina ta insulte nemporto kwa unwanele muje kardo fikiri ya umbe beba nuti alivano nyoti pia mkana wako makoko wafu mkana wajaze wafu mkana mapresida wafu gajwa ube dunia inu dingo ye dunia inu gajwa ube dingo. Maintenant, si vous avez un peu de l'orange, vous avez un peu de l'orange. Vous avez l'orange, vous avez un peu de Subhanallah, vous avez un peu de l'orange. Comme quand vous avez dit que vous avez un peu de l'orange, vous avez un peu de l'orange. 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 C'est pas moi. Même quand je suis dit que je suis dit que je suis dit que je Nende na hukumu la bahari tika ujua ngu kathadi ya nipisa ujamanga ya pwese nisebiza hiti na paru josona panu sije siwa komori wudo unafikulunu wanada mwenjo lor mwetino wuna nziro huwa drase mesaje huwa nroha wikao nguwa uma infilitre wuna nziro huwa lanse mesaje wanada mwikao nguwa wanrabo huwa korije sepa mwa. Comme c'est bougé sur Fulanga ne pari ou n'importe quoi. Attends pas qu'à l'avoir comme on doit Wanama ma beja, ma watwani awanti. Wanama ma beja, ma patriote wa Komor. Wanama ma beja, ika onye de ma Mandela. Kabati hamanda ni hunulaya. Wanu pia walo hunobweze hanyo. Walo ne babwa. On n'a pas besoin de eux. On n'a pas besoin de eux. C'est vous qu'on a besoin, les Mabedja. C'est vous qu'on a besoin. Parce que vous êtes des patriotes. Rentrez-vous calmement, tranquillement, les Mabedja. Les populations comoriques sont djanza. Les marayas sont djanza. Rangoua aussi, kuna one waili wala warengo. Natsuona mdima. Harume marayia. Hawiye mijiha. Wajua wa manifeste. Hauna une ma opposition. Ne furon kome za si unafiki. Wajua wa une sa utukivu. Wasoma vareni. Wallahi. Tihisa toma ya manama shangu bishara. Tihisa toma ya manama sodahu. Tihisa toma ya ukayanga wajua ufanyishi. Anrungu armwezi.
si satoma yo kakona pa du fanchia hatamba reaction vaut mieux que m'rentre mje mangaleze famiza hanyu be mara ya wakomori wa kwa tuja sho wanza wo juice wa mambia mwambia ni mje mje kwa tule veye haukaya njamba mauduka wana ukawana shami miraili wala warango wafungwa le wotsu ono mkonsi wa hanyu mkawararo hata utsuhundo wanadamu wajua msuteneni kwa jaja wakomori watu kufauzia. Yemabeja wamesha honga umanga. Yemabeja wana honga umanga. Yemabeja zefamiza hongi zumanga. Yemabeja umamala hongu umanga. Yemabeja wana honga honga umanga. Kwa jaka uja komori hausikinu honga honga wakati kangwa uhunu neze vizaha. Waja komori haukozize maraya wa komori wansipia. Mwone za jiri. Mwone joka ujiri. Duwanga ni mwombe leoni nyezi mwa mhifadhini. Duwanga mwombe leoni mkane suiha na jadidi. Auka haini ze mhunrao nizo mzijuwa rangunu na nyima baga mjao wakanyima patrioti. Re-accept. She message ya hangu vomye mranta. Da wangu huja wa manifeste harumati eke maraia kwa joo yelewa. Wangu huja wajuha walute eke maraia kwa joo accept. Wanguhu jaonesa utukivu kemaranya ngwaelewa ukaya ngwaronda onayi. Emaranya wakomori kwa tu aksepte kwa tu elewa ukaya ngwaronda onayi. E mesaje hangu do mwambiani ya ukaya. Vaut mieux de vous rentrer. Nje mangareze famiza hangu. Mfanyeze haziza hangu. Mbulio wakomori wabaki harumwe tambu iyo. Haukaya eka mahabe mwenye onesa. Eka nyanzo mzonesa. Ntibaki o waili wala warengo wafungwa majuenda mafungwa bana haukaya ikamfungwa nyoti pia silo ulaya kartina hata ujo ushidari fanye ito ti ufanya video basi ito ti insulti basi ito ti libere mbukada basi yoke tina hata mradi haukaya ikama pano ya ambilu wa sambi libere sambi ile u sambi il va faire 4 en prison. Et comme Pano libéré Abdallah Abdou Hassan, il est où Abdallah Abdou Hassan? Il est malade, il est en prison. Il est en train de souffrir. Il est en train de souffrir, Abdallah Abdou Hassan. Où est Salami? Il va faire 3 ans. Il est en train de souffrir en prison. Libérer Salami, est-ce qu'il a libéré ou Kaja libere wa. Ye nyinyi mufungwa. Katina besoin de moi de rester dans ma pancarte. Parce qu'on garambia nyone de mumlo mu France. Rekam lumbada. Rekashabab. Yo jour du sisa ma pano hema beje. Ngoku tshole mambu mbada de yontsani. Hakanya one de mu apeo. Na mjuhe mu de masaidi wa nyanyasa. Ri one ke pilu za Komori. Nga jo funge ma je vie ontipia. Hakaya wa lokomori wa wafuzero. Kwa tukiru waelewa ukaya mguwa haru matambu. Kwa tukiru waelewa ukaya mguwa inshoruma meishamaji. Izo nizo na juma biyani. Ya wanyanyasi na wajeza. Rilete maraya wakumuru wa sufre. Waki haru matambu. Haukaze kufurnuma rezavi ila rezaparo bila rezilio. Waungwa umatajiri mguwa jitajiri sao. Kwa tina mahaba na maranya. Kabatu waparuka na mahaba na maranya. Yabotu kakada wanubasi. Heni hajabo tajilisa. Pulukwa wakama direktori na wakama waziri. Walo iho Komori. Watu ngo ukansi ufanya konferansi. Che watu ujwa suma warengu. Rangu mabeja warengu waili wale warengu. Kwa nzu mwetu sata utipia warengu. Jendo jusa mapankati ya unga unamana. Tampaka de yabo dezole. Ekatiji ya nainga mta usama. Shalong vi avule mabeja. Sha. E mesaji ya hangu s'il vous plaît. Rentrez-vous. Rentrez-vous. On a besoin de vous. Haini manada mujom ni kanifik. Haini manada mujom abiani nambaki wu manada muapeu. Wu manada mumanzaro hombi. Haukaya mjobaki. Shade kavanu gamona umba izadani luzahe maraia. Farahani ile umatono. Farahani katina faminga zija. Farahani efamia hengi umadi. Ile u samuin. Ngwa upirizo ya wangu waju hawa manifeste. Hawendo upirizo wabena wafungulo ando. S'il vous plaît, pensez-vous. Amjoka mpense ya populasyo Komori. Avant de penser votre vie.
Vous êtes des patriotes. Mais que tu n'as pas mradi. Auko akumani kwa tujanza. Et wale hounou faransa wane wensu hangoma hypocrite. Mwatsu ngoma bianu kaya. Courage, courage. Yebo shamani afungwa. Farahani afungwa. Gamzo jamkaze mapano armaze ze profilizano. Libere, libere. Depuis quand que vous dites libere, libere, libere. Wato tsu libere wa. Et kaka mtsu juhani mlo hounou faransa la plupart ya hanyo. Masia mwede mangaria. Ye mabeja. Heni joka ujiri zijiri. Bande walo kumari kwa tukiri wajuha. Na mbewa na hanyu hanyu. Baka nombani na fasi. Karna hamba kamna udoride ya. Harmaze lezo sosu. Shamdu helele ya mdunziani. Nywa heba baba. Haju helele ya mabeye safi. Pasko nede mumdo na rohombi. Watokofu. Dezole. Elimina rongwa. Haukaya nja johanza. Shati kanti tifanya. Si quand tu penses, ma vie, c'est tambou, zahoua nyanyasi, ma je viens, wana wakomo, ma patriote, waluma gobani langoujana hataleo, waluma gobani langoujana hataleo. Regarde la tristesse, ya waluma gobani, angalio waili walubonze, sobaruna bichara, ingwa ouje, eka waringo tsanganiwa, loutsuba kihelinur de babouha. Rentrez-vous, s'il vous plaît. Rentrez-vous, s'il vous plaît. Namret se population a comme roi soubisse. Namret se maraya wa comme roi soubisse. Namret soa comme maraya wa comme roi wa ki harmon ro wa oudo wa voa. Namret se ma opposition a comme roi wa da ki wa do la oua. Badou an adem wabidi wa djure langou djana honga de botasi wa be non garçon ma vareni. Sinon libérez les patriotes comoriens. Attends pas que les abos, je suis désolé. Et quand tu l'envoies dans le Tsahosama, et quand tu as un bacadima dans le Tsahosama, Haukaya, Maneda Mukaji, Faharukaya, Izonamba, Ongama Bonje Mandrouf. Non. Yon Kinisha en bacadima de Janai. Ça se pourrait, moi, ma kalmanaba pire. Yon de Kangamina kalmanaba nai. C'est pour cela que tu as un Attends pas qu'à d'ailleurs. Bahati Djema. Utokofouan, Nizimouna Djane Djokanahir. Nabaraka, Inch'Allah. Bon, longue vie à vous les Mabidja. On a besoin de vous. Rentrez-vous.